Habari. Kwa majina naitwa Ladislaus Manumbu, ni mfanyakazi wa Majita Global Cleaning and Beauty Solution. Karibu. Leo tutaenda kufundisha jinsi ya kusafisha sinki lenye uchafu sugu. Kama unavyoliona kwenye screen yako, ili sinki ni chafu, sinki ambalo lina uchafu wa muda mrefu. Kwa hiyo leo tutaenda kutumia bidhaa zetu ambazo tunazitengeneza. Bidhaa hizo ni kama antiseptic na stain remover. Antiseptic ni sabuni ya maji iliyotengenezwa kwa ajili ya kusafisha usafi wa kawaida, lakini vile vile inafanya kazi ya kuua wadudu warukao na watambao. Uko nyumbani, uko ofisini, unataka kufanya usafi, tumia antiseptic ili uweze kulinda eneo lako au sehemu yako ambayo unaenda kuitumia. Kwa hiyo hapa tutaanza kutumia antiseptic kwa ajili ya kuua wadudu wanaoonekana na wasioonekana, kwa sababu huku ni chooni, ni watu wengi wanaingia. Kwa hiyo tutaenda kusafisha ili tuweze kujilinda kwa ajili ya afya yetu. Kwa hiyo tukishamaliza kusafisha kwa kutumia antiseptic, tutaanza kutumia sabuni nyingine ambayo ni stain remover. Stain remover ni sabuni ya maji iliyotengenezwa kwa ajili ya kusafisha sinki na tile zenye uchafu sugu ambazo zina uchafu wa muda mrefu. Kwa kutumia bidhaa zetu hizo zote, uchafu utaenda kutoka bila kutumia nguvu wala kutumia kitu chenye ncha kali. Tutaenda kutumia brush ya kawaida tu ya Kitanzania na bidhaa zetu za Kitanzania. Karibu ili uweze kujifunza tunavyoanza kusafisha mpaka mwisho wake. Wapenzi watazamaji, kama nilivyoeleza mwanzo, hili ndio sinki letu lenye uchafu sugu. Tunaanza kulisafisha kwa kutumia sabuni yetu ambayo ni stain remover. Tunakushauri Majita, kabla ya kuanza kusafisha sinki lako, sinki liwe kavu, lisiwe lina maji. Kwa nini tunasema sinki lisiwe lina maji? Kwa sababu likiwa lina maji utatumia muda mrefu na sabuni nyingi kwenda kusafisha, kwa sababu sabuni hii haitakiwi kuchanganyikana na maji ukiwa unasafisha sinki lenye uchafu sugu. Kwa hiyo chukua kitu cha kuweza kusukuma hayo maji yako ili maji yaweze kukauka yote. Baada ya hapo unaanza kutumia sasa sabuni yako ambayo ni stain. Kama unavyoona, utaanza na vifuniko viwili kwenye sinki lako, unanyunyizia juu au kwenye sinki lako lote. Inategemea sasa sinki lako lina ukubwa wa aina gani. Lakini kama hili sinki letu ambalo unaliona ni sinki dogo, kwa hiyo tumeanza kuweka vifuniko viwili. Kwa hiyo ukishaweka vifuniko viwili unaanza kusafisha ukiwa na brush. Kama nilivyoelezea mwanzo, hatutotumia kitu chenye ncha kali, bali tutaenda kutumia brush ambalo linatengenezwa hapa nchini kwetu Tanzania. Sabuni zetu ambazo zinatengenezwa hapa kutokea Majita Global. Kwa hiyo ukishaanza kuweka sabuni yako, unatakiwa uanze kusafisha hapo. Na ukisafisha unaona povu linaanza kutoka kama unavyoona. Sabuni yetu sisi ni sabuni kama sabuni nyingine. Na vile vile tunakushauri usitumie ncha kali kusafisha sinki. Tumetembea kwa wateja wetu, wengi wao wanatumia steel wire, wengine wanatumia soda, wengine wanatumia majivu, mpaka wengine wanatumia hadi msasa. Sasa ukiangalia vitu vyote ambavyo wanatumia si salama kwa ajili ya kusafishia sinki. Kwa sababu gani? Soda huwezi safishia sinki. Steel wire huwezi safishia sinki. Jiulize kama sufuria la nyumbani linasuguliwa kwa kutumia steel wire na mpaka linaisha. Je, sinki lako ukitumia steel wire linakuwaje? Jibu ni kwamba ukitumia steel wire unaenda kuua layer ya sinki yako au tiles zako. Na ukishaua layer hiyo, basi uchafu utakuwa unafika mahali husika palipochubuka au palipochunika na kukaa uchafu kila baada ya muda, na mwisho wa siku unakuta sinki lako au tiles zinaenda kupoteza muonekano, zinakuwa na muonekano tofauti kabisa, si kama ulivyonunua. Kwa hiyo Majita inakushauri ukitaka kusafisha sinki au tiles, tumia bidhaa za Majita ambayo ni stain remover. Inapatikana kwa bei ya Kitanzania na ni bei ambayo inawezekana kwa kila Mtanzania. Kwa hiyo kama unavyoona, sinki linaendelea kusafishwa kwa kutumia brush. Vile vile Majita tunakushauri ukiwa unaingia chooni kusafisha, vaa gloves ili uweze kulinda afya yako. Unajua tunafanya hivi vyote kwa sababu tuna afya njema, lakini usipofanya hivyo sidhani kama utakuwa unalinda afya yako. Kama unavyoona tunaendelea kusafisha sinki letu. Kwa hiyo unasafisha, unaona povu linatoka, uchafu unatoka. Ukiona umesafisha sinki lako, uchafu bado hupo na povu bado linaendelea kutoka, ongeza tena kifuniko kimoja. Mwanzo ulianza na vifuniko viwili kulingana na ukubwa wa sinki lako. Na kila unavyoendelea weka kifuniko kimoja. Majita Global tunakushauri pia ukiwa unatumia bidhaa zetu, bidhaa yetu hii ya stain remover,
haushauriwi kufika na kuimwaga sehemu husika moja kwa moja. Hapana. Anza na vipimo kulingana na sinki lako, lakini vipimo vya awali viwe vifuniko viwili. Ukiwa unaisambaza dawa yako, usiruhusu dawa yako iende wakati unaisambaza sehemu husika. Karibu ili uweze kujionea sinki tunavyolisafisha likiwa chafu mpaka linapoenda kuwa safi kwa kutumia bidhaa ya stain remover. Karibuni sana. Kwa kusafisha huku usiache. Na hisi hata mimi niandalie moja ya nyumbani kwangu. Nilikuwa nasubiri kwanza. Ndio tunapewaga ni maneno mengi mwisho wa siku. Wakishatawanyika walio kupiga saundi. Wewe unabaki na kitu wakifanya kazi. Hii ni safi. Yaani tulipotawanyika pale wife alinikimbilia akanimuuliza tuchukue, nikamwambia wewe wajuaje hawa promotion. Sasa kwa kuwa alikuwa hamna demo. Sasa ndio nimeamini kumbe ni kweli. Nilikataa. Kweli. Wife tuko naye pale. Kwa maana hata sisi tunapendeka kwanza mteja aone. Bora wewe. Aone kwanza inaenda, yani inatumikaje na ajiridhisha. Ajiridhisha mwenyewe. Niko kuona tu. Hao janja hata sisi wameshatufuruga sana, ndio maana tumeamua sisi mguu kwa mguu. Yaani bora mwe mnafanya demonstration. Sio unamuuzia mtu hajajiona. Kama umeweka maji unamuuzia. Napata maji nisafishe mkono. Mpenzi mtazamaji, kama unavyojionea tuko kwenye hatua ya mwisho ya kwenda kusafisha sehemu ambayo tulikuwa tunaisafisha, yani chooni, kwa kutoa uchafu ambao ulikuwa umebaki kwenye tiles, ili uweze kuona sinki ambalo lilikuwa lina uchafu sugu, lakini kwa kutumia bidhaa za Majita sinki hilo lilivyosafishika, na limesafishika bila kutumia kitu chenye ncha kali au kutumia majivu au soda na vitu vingine ambavyo nilikuwa nimekutajia
hapo awali. Kwa hiyo tutaenda kuchukua maji ambayo yalikuwa yamechanganywa na sabuni yetu ambayo ni antiseptic, tutamwaga kila kona. Baada ya kumwaga tutachukua mop sasa, ili tuweze kusukuma na kukausha maji ambayo yalikuwepo, ili uweze kujionea sinki jinsi lilivyosafishika kwa kutumia bidhaa za Majita, bidhaa za Kitanzania. Kama unavyoona, sinki letu sasa limesafishika kwa kutumia bidhaa za Majita, na bidhaa hiyo ni stain remover. Lakini vile vile, mpenzi mtazamaji, unaweza ukatupata kwa mawasiliano yetu ambayo unayaona kwenye screen yako kwa kutupigia au kutumia message. Lakini vile vile unaweza ukatufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Instagram utatupata kwa jina la Majita Global, Facebook utatupata kwa jina la Majita Global Cleaning and Beauty Solution, lakini vile vile Twitter utatupata kwa jina la Majita Global Cleaning and Beauty Solution, na YouTube utatupata kwa jina la Majita Global Cleaning and Beauty Solution. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa Majita Global Cleaning and Beauty Solution, napenda kusema asante kwa kuungana nami kuanzia mwanzo wa mafunzo yetu ya siku ya leo ya jinsi ya kusafisha sinki lenye uchafu sugu mpaka mwisho. Natumai umeona na umevutiwa, na si kuvutiwa tu, nadhani utakuwa umependa huduma tunazozitoa kutoka kwenye kampuni ya Majita Global Cleaning and Beauty Solution. Lakini vile vile usisahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike iwezavyo. Asanteni na karibuni sana.